Mimi nikachukua tu pesa zote nikawapea. Na sasa sikushughulika, wakaniambia hizo pesa zote umeandika namba zake. Nikawaambia niliambiwa nikaandika serial number ya hiyo pesa. Akaniambia wewe niletee sijui nini. Nikaenda nikaleta. Kurudi hivi nakuja ananiambia pesa imeharibika. Allah. Zote pesa zenye nilitumia nikihesabu zinafika 100 milioni 4. Hello Tuko family, my name is Kingori Wangeshi, and now we are in the heart of Kayole, and we are here to listen to the story of a woman, how she was betrayed by her friend, and in the process lost her marriage and millions of shillings, leaving her with unbearable health conditions. Come with me, let's listen to the story of Lydiah Ayuma. Asante sana kwa ukakamavu wa kushare story yako na sisi, na vile vile kutukabalia tukuje hapa ili tuweze kuisikiza. Lakini kwanza jitangulize kwa watazamaji wetu. Mimi kwa majina naitwa Lydiah Ayuma. Mimi ni mzaliwa wa Western, natoka mahali penye panaitwa Maseno. Lydiah ni mama, ni mke ama namna gani? Watoto, familia namna gani? Mimi ni mama ya watoto 3. Nilikuwa nimeoleka na baba kutoka huko Busia. Lakini kwa shida fulani tulikuja tukawachana, yeye akaenda kivyake na mimi nikabaki kivyangu. Tutazungumzia hilo. Hapa ni wapi uliko na ulijipataje hapa? Hapa ni Kayole penye niko. Na hapa Kayole nilijipata mwaka wa 2000. Ndio nilijipata hapa Kayole. Na nimeishi tu hii Kayole mpaka wa leo. Sijawahi toka tena. Na sasa nafikiri tuanze, ni nini kilifanya ukatoka kwa ndoa? Kitu yenye ilifanya nikatoka kwa ndoa, ndio ndoa yangu haikuwa ndoa yenye iko na msimamo kabisa, lakini ilikuanga tu tuseme tu kujishikilia hapo mahali, tulikuanga tu yeye yako mara yuko, lakini nikisema ati wacha nikae nijishikilie ili nipate venye hao watoto wangu watafanya nini, watasoma na nipate venye wataendelea yani wakuwe na elimu kiasi. Nipate venye watajisaidia wakiwa watu wakubwa. Sasa tukakaa tu na hiyo maisha. Hiyo mwanaume akawa yeye ni kuoa, mara anaoa huku, achana na huyu, anaenda naoa huyo mwingine, achana na mimi niko tu. Akaoa ndoa karibu 3. Hasa hii ya 3 ndio ilikuja sasa ikakolea sasa. Akakaa naye. Sasa tulikuanga tunakaa tu tukiwa wawili hivyo. Lakini mimi si kuanga kwa hesabu sana, kwa sababu mimi nilikuanga nakaa kwa hiyo nyumba ni kama mimi nilikuanga mbochi wa kulinda tu watoto wangu. Mlikuwa mnaishi kwa nyumba moja? Hatukuwa tunaishi nyumba moja, lakini nyumba alikuwa analipa, alikuwa anashughulikia watoto school fees, na kununulia watoto chakula. Lakini hatukuwa tunaishi pamoja. Yeye alikuwa anaishi na huyo mwanamke mwenye ako naye. Sasa ikafika wakati nikawa tu mimi ninajishughulisha tu na vitu zangu ndogo ndogo. Kwa nilikuwa na daycare, watoto nilikuwa nao. Hiyo daycare ilikuwa imesimama, ilikuwa inaweza nishughulikia mimi mahitaji yangu. Sasa kuna mama nilikuanga naye, rafiki yangu. Huyo mama akakuja. Before tuende kwa huyo mama, hiyo daycare ilikuwa na watoto kama wangapi? Daycare ilikuwa na watoto kama 15. Walikuwa watoto kama 15. Lakini ilikuwa inaweza kusimamia mahitaji yako? Ilikuwa inaweza nisimamia mahitaji yangu. Hata nilisomeshea hapo kijana wangu huyo first born mwenye nimekuambia, kwa sababu hakuwa wa huyu baba. Sasa ikawa mimi ndio nitamsimamia masomo yake. Hiyo daycare ilinisaidia, nikamlipia school fees mpaka akasoma, akamaliza form 4.
Sasa mkapatana na mama rafiki yako. Sasa ndio nikakuja nikapata. Nikawa tu nimeendelea niko sawa, niko na pesa twangu mahali, nimeweka. Kwa hiyo kutoka tu kwa hiyo daycare. Nilikuwa nimeweka pesa zangu mahali, hata kuna pesa nilikuwa nakopesha na mama. Pesa hizi za kukopeshana za kuzalisha hizi. Nilikuwa nimekopeshana nikipata na nini naweka mahali. Mtu akitaka nafanya nini nampea. Sasa huyo mama akakuja. Alitoka akaenda nyumbani. Kwenda nyumbani akakuja akaniambia ati niko na cousin zangu wanazalishia watu pesa. Kama vile wewe ulikuwa unazalisha ama namna gani? Ati wanaweza kukutengenezea pesa ukiwa na 1,000, wanakutengenezea zinakuwa 2,000. Mimi nikamwambia mimi sijaisikia kitu kama ya. Akaniambia iko, hata nimekuja na example. Akaniambia hebu leta 100, nikampea 100. Akatengeneza hapo karabati yake yenyewe kweli ikatoka 200. Ikatoka 200. Ikatoka 200, 100 ikazaa 100. Kachukua tukapata huyu alikuwa. Kapea huyu nikamwambia enda kwa duka, akaenda kwa duka kanunua mkate. Yaani mlikuwa mna test hiyo pesa? Kaniambia leta 50, nikampea. Akatengeneza ikatoka 52. Akaniambia wako huko nyumbani na wanaweza fanya nini kutengenezea pesa zako ukue na pesa mingi. Na anatengeneza aje? Ulikuwa unaona vile anafanya? Alikuwa tu na vitu hapo, vitu tu hapo kwa tuchupa tu. Vitu tu anachukua hiyo pesa, anachukua karatasi nyingine. Karatasi tu plain. Anabandika. Kibandika kwa hiyo pesa. Sijui alikuwa anaekelea hizo mavitu, sijui anamwagilia, alafu akitoanisha inakuwa ni pesa. Na ukienda kununua nayo inakubalika? Inakubalika. Ilikuwa inatoka tu pesa inakubalika. Sasa vile mimi aliniambia hivyo, mimi nikasema kama kuna mtu anaweza, akaniambia ametengenezea watu wengi huko nyumbani. Hiyo kazi yangu amekuwa mdosi, sijui nini vitu kama hizo tu. Ametengenezea watu wengi huko nyumbani, watu wamedosika, na yeye mwenyewe akikutengenezea mwenyewe atakupelekea tena supermarket ama kupelekea kwa bank. Mimi nikamwambia ni sawa. Si tukaanza tu kutengeneza sasa plani ya watu kuja. Katengeneza plan. Akaniweka bidii kabisa. Yaani ni ule sasa unajua tu rafiki. Alikuwa rafiki wangu wa karibu. Akaniweka bidii kabisa, akaniambia wewe mama babu, nilikuwa naitwa mama babu, sikudanganye na kuambia ukweli na utakuwa na pesa. Mimi nikasema ni sawa vile umetengeneza hii, nimeona kama itakuwa hivyo itakuwa ni sawa. Simi tukatengeneza plan, watu wakatoka nyumbani wakakuja, walikuwa baba wawe. Wakafika jioni. Mimi huyo rafiki yangu akaniambia sasa wewe utatengeneza tu pesa zikuwe tayari, au wanatengenezanga tu wakipita wakai. Mimi nikaenda kwa account nikatoa pesa yenye nilikuwa nayo kwa account zote nikaleta. Kwa account nilikuwa na kitu kama 150. Nikatoa kwa account nikakuja nikaleta. Hiyo ni 150,000. Si watu wakakuja jioni. Wakaingia. Nikawanunulia soda wakakunywa. Kaniambia wanataka kuanza kazi. Si mimi nikachukua pesa zenye nilikuwa nazo nikawapea. Sasa sijui ni kama kuna vile wanafunikanga mtu macho, sijui kuna nini huwa wanafanyia mtu. Mimi nikachukua tu pesa zote nikawapea. Na sasa sikushughulika, wakaniambia hizo pesa zote umeandika namba zake. Nikawaambia niliambiwa nikaandika serial number ya hiyo pesa. Kaniambia sawa. Si wakachukua pesa. Kuchukua akawa nilikuanga na 2 bedroom. Nikamweka kwa bedroom ya watoto mimi. Akaniambia wewe niletee sijui nini. Nikaenda nikaleta. Kurudi hivi. Nakuja ananiambia pesa imeharibika. Sijui tufanye nini. Nikamwambia pesa imeharibika aje. Ananionyesha kibunda hivi cha pesa. Alichukua hizo pesa, sijui akaeka na makaratasi zingine. Sasa hizo makaratasi zenye nakuambia sasa zinatoa photocopy.
akanionyesha akaniambia hizi pesa zimeharibika, lakini hakuna neno. Kuna venye naweza fanya, unitafutie pesa fulani, nende ninunue dawa. Hii dawa ni kama ime-expire, nende ninunue dawa nikuje ni kutengenezea zijaribika vile. Si mimi tu sasa na ile akili nilikuwa nayo. Nikatoka tena nikutafuta pesa. Nikaenda kwa mama mwingine. Nikamwambia nitafutie 20,000. Ya mama akasema, nikamwambia nakurudishia tu leo. Si mimi niko na akili ya kusema pesa inakuja na itakuja ikiwa mingi. Mimi nakurudishia tu 20,000 zako leo. Mama akachukua 20,000 zake akanipea. Si nikapea hawa jamaa wakatoka, akasema acha twende tutafute dawa. Akatoka wakaenda. Kakaa huko hiyo siku, jioni ikafika. Kesho ikafika asubuhi, nikawapigia simu nikawauliza, kwani shida ni nini amrudi? Na pesa waliacha. Hizo zenye zimeharibika, hizo zimeachwa hapo. Na sasa zimechanganishana na zile mzuri. Zile mzuri, si ndio sasa wamemwagia. Mimi hata sijui walikuanga na pesa, walikuanga natembea nazo. Sasa wakinini akili yako, ni kama wana change zile pesa, wanachukua zile zako mzuri, wanakuwekea hizo mbaya. Zimeachwa tu hapo hivyo. Nikaambiwa weka vizuri kabisa, hata msishike, zifunge tu venye wamefunga kwa hii karatasi ya kufunga chakula, inaitwa aje? Foil. Foil. Umeifunga vizuri kabisa. Wamesema mtu asifunue, ukifunua itaribika. Siku ya pili, nikaambia msichana, mbona watu hawarudi? Akaniambia hata yeye ajui, wacha hata hawatafute. Tukapiga simu kidogo hivi. Siku ya tatu anasema wako nyumbani. Hadi sisi tulishafika nyumbani, hadi tulitafuta dawa tukupata. Hiyo 20,000 imeenda hivyo. Ile 1,100 imeenda hivyo. Si nikakaa. Kashinda sana nitafanyaje. Nikaweka tu msichana hapa na hapa. Akaniambia hapana, nitakutafutia vile huyu kijana mmoja huyu namjua. Kumbe huyu kijana alikuanga rafiki yake na mimi sikujuanga. Alikuwa huyo mama alikuanga ameoleka huku Nairobi na tena huko nyumbani ako na mwingine mimi sikujua. Akaniambia nitakutafutia huyu kijana mmoja mpaka arudi. Tukakaa huyo kijana huyo msichana akatengeneza, akafanya bidii. Huyo kijana akarudi. Akakuja nikampea hiyo pesa, akaniambia sasa unajua hii pesa haiwezi amka ikiwa hivyo. Lazima tutafute pesa ingine tena nzuri sasa fresh. Ndio tuamshe nao hii pesa. Ni kama mimi naonanga ni kama walikuwa na kitu kenye walikuwa wanachanganya kichwa ya mtu inachanganyikiwa, hata ujui uwezi ongea, uwezi fanya nini, chenye unaambiwa ndio unafanya. Sasa mimi kuniambia hivyo, nikasema sasa nitatoa wapi pesa? Ikabidi sasa niingize baba ya watoto ndani. Nikaenda kwa duka, alikuwa na duka ya M-Pesa. Nikaenda nikamwambia, nikamwelezea. Naye tena akaingia box. Akanipea hizo pesa. Ngapi tena? Akanipea 1,100. Akaniambia, nikamwambia hiyo 1,100 nitarudisha ikiwa 150. Sasa sinajua pesa zinatoka. Kwambia kuletea huyo jamaa hiyo pesa, kamletea. Mwekea hapo hivyo, kachukua hizo madawa zao, sijui. Mimi hata sijui. Siwezi elezea venye kulikuanga, sijui hata mtu akiniulizanga na shindwanga nitaeleza aje, kwa sababu ni kitu yenye sijui ni nini ilikuwa inatendeka. Simi nikachukua hizo pesa kumpea. Na yeye tena akafanya tu karabati yake hapo hivyo. Mimi macho yangu ni kama sijui ilikuanga inafunikwa. Unaona yenyewe kweli wanachukua hiyo pesa wanabandikana na hizo pesa zingine. Unaona tu vizuri. Akachukua akabandika akasema hata hazitoshe, lakini wacha tutengeneze hizi kwanza. Hizo sasa si ni 100. Natengeneza hizo kwanza, ndio hii ingine tu tafute tena njia ingine.
Kaambia ni sawa. Kaweka. Akachukua hizo mavitu zao. Walikuwa wanatembeanga na machupa mingi. Hata hizo mavitu nilikuanga nimeweka, nilikuja nikatupa, nikasema naweza shikwa nazo na polisi. Akachukua kuweka. Pesa zimeharibika. Hizi pesa haziwezi tengezeka. Hizi pesa zimeharibika tena. Nikamuuliza 1,100 yenye nimeleta tena imeharibika. Akaniambia hizo pesa zimeharibika. Sasa sijui tutafanya aje. Nikamwambia sasa tufanye aje. Akaniambia hebu nitafutie 2,000 niende mahali. Sasa hizo ni jioni. Niende mahali. Niombe rafiki yangu mwingine dawa kama ako nayo, nikuje nione kama itazigeuza hizi pesa zirudi sawa. Mimi nikatafuta tena 2,000 tena. Nikampea. Kwenda. Akakaa huko, tukampigia simu kesho yake, akasema mimi siku hata karibu, nilipata rafiki yangu hayuko na hana dawa, nikafanya nini? Nikaenda home. Si wameenda sasa, walikuwa wanakaa huko Kapsabet. Akaenda Kapsabet. Kuambia wacha nikae na hizo. Sasa wasiwasi sasa imeanza kuniingia. Nitafanya aje? Nimekopa pesa za wenyewe, nimechukua pesa za mzee wangu. Zangu zenyewe ziko hapo, nikashindwa nitafanya aje. Sasa nikakaa tu na wasiwasi. Mzee wangu akaleta shida, akasema mbona pesa zangu hazirudi? Namwambia tu watu walisema wanaenda kuleta dawa wakuje watengeneze tena hiyo pesa, ili haikutokelezea. Tukakaa. Mama mwingine tulikuwa tunakaa naye Mjalo akaniambia nikamuelezea hiyo story. Akaniambia watu mimi najua watu wa wash. Niko hata na rafiki yangu ni anajua hiyo kazi. Hebu nitakuongeleshea, kama atasikia ataitikia nitakuambia. Si akaenda akaongea na huyo jamaa. Huyo jamaa akaitikia, akakuja naye tena, akakuja na hizo dawa zake. Huyo ni watatu sasa. Akaniambia hii pesa mimi naweza tengeneza. Hii ni kazi rahisi kwangu sana. Watu wanakujanga sasa, yeye anajifanya yeye ni mzuri sana. Anasema watu wanakujanga wanaharibia watu pesa zao na wanaenda wanaachia watu pesa zikiwa haziwezi fanya kazi. Mimi nitakutengenezea. Akachukua example moja. Hizo zenye zimeharibika. Hiyo yenye imeharibika. Akatengeneza, ikatoka ngirimo moja. Chukua tu ngiri moja akanitengenezea, ikatoka ngiri moja. Na sasa anitengenezea tu kwa nyumba. Aliniambia tembea tu na ngiri moja ukuje nao kwa gari mahali fulani, kapatania naye hapa Equity. Akafanya nini? Akatengenezea tu hapo kwa gari, akachukua hiyo ngiri, kamwaga maji mengine hapo kwa kasani kingine hapo, akaeka hiyo ngiri, akafanya hivi. Hiyo ngiri katoka ikiwa safi. Akaniambia chukua. Yeye akachukua sasa ile yenye ilikuwa mzuri, yeye akanipea hii yenye ametengeneza. Akaniambia ndio ununue kitu, utaniambia. Nikasema at least nimepata mtu mwenye atanirudishia pesa zangu. Nikakuja nikaambia baba ya watoto. Akaitikia. Akasema kama tumepata mtu mwenye atatutengenezea hizo pesa, inaweza kuwa sawa. Tukatengeneza siku. Hiyo ngiri yenye nilitengenezea nilinunua nao ikanunua. Akakuja tukatengeneza siku na mzee wa baba ya watoto. Huyo mtu akakuja siku moja usiku jioni, akasema yeye atafanya kazi usiku. Alafu asubuhi atoke. Sisi tukajitayarisha vizuri. Akasema hiyo pesa itabidi mtafute 1,250. Sasa already ile iko pale ni 1,250. Amesema mtafuta zingine 1,250. Ndio sikuje sasa zitengeneze hizi zingine. Wangu akangangana akatoa zake zenye zilikuwa za kazi, akaomba marafiki zake, pesa zikajaa 1,250 mpaka nikaziona. Kaleta. Hiyo mtu akakuja jioni. Uzuri kabisa, tukatengeneza chakula, tukakula sapa. Akasema hata kuanza kazi. Akachukua hizo pesa. Sijui hata alikuwa anazidipu wapi. Anazidipu akazianika kwa meza. Karatasi moja. Akasema acha tuone hizi kwanza kama zitakuwa ndio tuendelee. Kuanika kwa meza.
Tukangojea tunaona zinatoka kala green. Sasa zitoki kala yenye inafaa itoke, inatoka kala green. Ndio zile picha zinaonekana lakini zinatoka kala green zote. Akasema hapana, hii pesa ni kama imeharibika. Hii dawa yenye nimekuja nayo ni kama haiwezi tengeneza hizi pesa. Na sasa hizo ni usiku. Akasema hapana, wacha nitoke niende nione kama ofisi hazijafungwa, nichukue dawa. Sasa najifanya naenda hapa tu Kariobangi hapo mbele, sijui naitwangwa aje penye dawa za kutengeneza pesa zinatokanga, mimi sijui. Akasema acha niende. Si akatoka hiyo usiku na hiyo gari, na wewe alikuwa na wewe mwanamke tu mwenye alikuwa amenitafutia yeye. Wakatoka wakiwa wawili, wakaingia kwa gari, wakaenda aliendanga akienda. Sasa wakati ametandika pale kwa meza na akasema ni kama zimeharibika, ni nini kilikuja kwa akili yako? Kwangu hakuna. Akili yangu ilikuwa tu pesa ameenda kuleta dawa na kuja kuzioza sitaku. Nakwambia akili yangu ni kama ilikuanga imewekwa kitu. Sasa akili yangu ilikuanga tu hiyo pesa itakuja kujitengeneza. Ndio hivyo, ndio akili yangu ilikuanga inaniambia hizo pesa zitakuja kukua sawa hata kama. Sasa si kuanga na wasiwasi ati hizi pesa zinaharibika sijui nini. Asi kuanga na wasiwasi kama hiyo. Si akaendanga akiendanga. Wacha tupige simu kesho yake. Tulipiga simu. Kufika jioni simu ikazimwa, ashiki. Simu ikakuwa mteja. Kwa sasa ukipiga simu inaingia tu kwa voice. Tukakaa. Tukakuja tena tukapata mwingine. Sasa huyo mwingine tunatafutiwa sasa, na huyo mwingine sijui hata alipata mzee wangu jina yake aje na namba yake, akampigia simu. Kamwambia mimi naitwa fulani, niko hapa Kapsabet. Nasikia mko na shida na pesa zenu, mlikuwa na mnatengenezewa na wakina fulani. Sasa ni kama tuseme alienda tu kwa wale akachukua ile namba na jina, na wale hawakujua. Ni kama walikuanga mabest. Sasa mimi naweza wafanyia hiyo kazi. Tukasema bona baba yao akasema na yenyewe kweli ni kama Mungu anatutumia watu. Huyo ametupigia tu simu kutoka na huko mbali, najua atatutengenezea hii pesa, najua itakuwa. Si wakaongea akakuja akaniambia, nimepigiwa simu na mtu anaitwa hivi na hivi, na amesema ati atatutengenezea hii pesa, ati amepata hii namba yetu kwa wale watu wa kwanza. Nikamwambia ni ukweli? Kaniambia amenipigia, ameniambia niende huko Kapsabet. Mzee wangu akafurahi, akasema pesa zetu zitakuwa. Si akajitayarisha vizuri. Hakuna kitu ameitishwa hadi hapo. Si amejitayarisha na zile zenye zimeharibika, sasa aende nazo huyo aone. Akishaona ndiye ajue ni nini sasa anafaa afanye. Sasa hiyo ni 500. 1500. Hiyo ni 1500. Akajitayarisha. Akajitayarisha nao vizuri, kaenda. Jioni akatoka jioni, gari ya jioni. Hata kuambia bibi yake mwingine kuna mali na travel. Yeye alijitayarisha tu na katoka. Kafika huko hiyo kesho kanipigia simu. Kaniambia huyu anasema ati kuna pesa inafaa tuweke hapa, kwa sababu ameiona, anasema lazima ikuwe na pesa zingine ndio ifanye nini? Ndio ijitengeneze. Sasa sijui utafanya aje. Mimi nikamwambia mimi hapo sasa nimefika mwisho. Kaniambia hapana, itabidi tungangane. Hii pesa irudi. Amesema ataweza hii kazi. Amesema hii ni kazi rahisi kwake sana. Kamwambia ni sawa. Kaniambia wafanya hivi, wacha nitafute yenye nitatafuta, na wewe tafuta penye utatafuta, ufanye nini? Uniambie kama umepata ngapi. Si mimi nikaenda tena kwa best yangu. Alikuanga anauza mama nguo pale hapo hiyo Equity. Ukipanda huko hapo kwa Dio, alikuwa anauza bra. Vitu hizi za wanawake. Kaenda kwake, alikuwa rafiki yangu kabisa. Kaongea naye, kaniambia, mimi sina pesa, lakini
kama unasema ati hiyo pesa utarudisha na urudishe na interest, nitakutafutia. Kaniambia mimi chenye naweza pata tu peke yake kwangu naweza kutafutia 1,100, na hiyo pesa ujue ni pesa yangu na kukopea. Alinitolea kwa KCB, zingine akatoa kwa Tala, na zingine akatoa kwa Mswari, na zenye alikuwa nazo akaunganisha. Kaniambia nikupe hizi uende ujishikilie nazo. Na hiyo naisi akangangana akakopa mpaka kwa brother ya huyo bibi mwenye ako naye, ni mtu mwenye ako well up kidogo, akamkopesha pesa. Hiyo pesa ikatoshea. Ikatoshea ngapi? Ikatoshea, tulitafuta ikafika 400. Kakosea 1,100. Akasema hapo at least tuko sawa. Si akaniambia sasa wewe ndio utafanya hivi, upande gari na hiyo pesa ukuje. Si mimi nikachukua gari ya jioni tena. Nikaenda si yako tu huko. Kaenda nikafika Osibui, nikampata ako kwa boma ya mtu mwingine tu, akanidirect. Kaniambia chukua tu pikipiki uambie wakushukishie kwa boma fulani, hiyo boma inajulikana. Nikafanya hivyo, nikaenda nikapata ako hapo hivyo. Nikamuuliza kwani uko huko na mwenye uliniambia ako wapi? Akaniambia ati huyo ako kwingine, ameniambia atakuja kunichukua. Mimi nikaingia kwa hiyo boma. Mama wa hiyo boma alikuwa mama mzuri, akanichemshia maji nikaoga, akatupikia chai tukakunywa. Huyo akaanza kuwa na wasiwasi. Nasema napiga namba ya huyo mtu na ashiki. Kamwambia tusikue tumekuja kutupwa huku na tuachwe huku na hizi vitu zetu. Akaniambia hapana, aliniambia atanisaidia na simu yake mbona ingi. Tukapiga ingi. Sasa wewe ukienda ulibeba zile zilikuwa mimi nimebeba hizi sasa fresh. Yeye alibeba zile zenye zimeharibika zote. Haya, mama tukapiga simu aingi. Hiyo baba akasema wacha tufanye hivi, tutoke kwa hii boma ya wenyewe tuende tungoje na huko kwa center. Si tukabebana na vitu zetu tukatoka kwa boma ya wenyewe, tukaambia hawa tumeshukuru, tumesema ni asante kutukaribisha nini vitu kama hizo, wacha tutoke tuende. Wajui tunaenda wapi. Tukaenda kwa center, tukaka mpaka saa 6 saa 7. Njaa ndio hiyo, hatuna chochote, hatuna ene. Sisi tumekuja na pesa, tunajua tunatoka huko na pesa zetu zote. Huyo mtu saa 8 ndio simu yake inaingia, ati wacha nikuje niwachukue. Akakuja na gari akatuchukua akatupeleka kwa hoteli nyingine huko, katununulia lunch tukakula, katuambia leteni hiyo mzigo wenu. Tukapeana pesa zetu zote hizo zenye zimeharibika na hizo zingine. Katuambia kaeni hapo na kuja, wacha nitafute IT. Sasa huyo IT si akaenda akamtafuta, akapea huyo IT hiyo pesa. IT akaenda sijui hiyo pesa alifanyia nini, kaichanganya yote. Sijui alienda kuna mali alidip, sijui ni kwa mafuta, sijui ni wapi. Akakuja wakatuita, tukatoka kwa hoteli tukaenda kwa gari. IT akatuambia pesa yenu ndio hii, lakini kuna venye inafaa ingizwe, mashini nyingine inafaa ingizwe ndani. Ikishaingizwa ndani ndio itakauka sasa, kwa sababu yenyewe kweli ilikuwa imeoshwa. Ukiangalia unaona imeoshwa iko sawa, lakini kuna venye inametameta, ni kama imeingizwa kwa kitu iko wet, lakini hiyo kitu inametameta. Nikaiangalia kweli nikaona yenyewe ni pesa zimetoka tu mangiri zile zilikuwa ile wakati zile pesa zingine kabla hizi zingine hazijakuja. Kasema mimi nikafurahi, nikasema pesa zetu zimetengezeka. Sasa tunaambiwa kuna mashini inafaa iende ingizwe. Na hiyo mashini iko wapi? Kisumu kwa Muhindi. Sasa tushatoka kwa huyu tumepelekwa kwa IT. Sasa kwa IT tuko kwa huyu Muhindi. Sasa tunapelekwa kwa Muhindi. IT akapeleka hizo pesa, kafikisha huko kwa Muhindi. Kufikisha kwa Muhindi, sasa sisi tumekaa na huyo mtu tunapiga tu story. Tunajua pesa yetu inakuja. Simu ikaingia.
Kaona huyo mtu ameanza kubadilisha masimu. Napigiwa hii anashika, naongea na naeka chini, napigiwa, ilikuwa na simu 2. Napiga. Baba yao akaanza kuwa na wasiwasi, akasema, mimi nikishaanza kuona hizi masimu zikipigwa hivi, najua kuna shida mahali. Kamuuliza, nini? Akasema, pesa zimepelekwa, lakini muhindi anasema kuna kitu fulani yenye inafaa inunuliwe, sijui waliita aje. Siwezi kumbuka jina hiyo kitu venye waliita. Inafaa inunuliwe ndio iwekwe kwa hiyo machine ndio ipate kukausha hiyo pesa itokeleze. Hiyo kitu inataka pesa ngapi? Hiyo kitu inataka 25,000. Hapo sasa ndio tuliisha sasa. Hatuna hatuna tafea, hatuna chochote. Tulipeana pesa zote, tumebaki mikono tupu. Tunajua pesa inakuja ndio tupate fare kuturudisha wapi? Nairobi. Mzee wangu tu alianza kulia. Kalia mpaka machozi katoka. Kasema sasa hapa tutafanya nini? Tumefikishwa sasa mwisho. Pesa ndio hizo sasa tushachukuliwa zote. Zote venye zilikuwa zote zimeenda sasa Kisumu. Tutafanya aje? Tukakaa tu hapo, akatulipia hiyo hoteli room hapo, tukalala. Kesho asubuhi tukaamka, hayuko, haonekani, amepotea. Tunapiga simu, hashiki. Tukakaa hapo sasa, tukajiuliza tutafanya nini. Mzangu akapigia ndugu yake akamwambia, niko mahali nimekwama, kama uko tu na ngiri 2 nitumie. Ndugu yake akafanya nini? Akamwambia, mimi niko tu na ngiri 2 na zilikuwa za kazi. Akamwambia nitumie tu, nikifika Nairobi hivi na kurudishia. Si akamtumia hizo ngiri 2. Tukaenda kwa stage, tukapanda gari, pata Nissan hapo ikaturudisha hapa Nairobi. Sasa hizo pesa sasa tumeshindwa, sasa tunaanzia wapi, tunamalizia wapi? Kurudishwa hapa Nairobi. Tukakaa sasa, I think sasa yeye baba ya hawa akili yake ilikuja ikafunguka. Sasa nikabaki mimi sasa ndio nikabaki sasa na zile pesa za Kisumu sasa. Yeye akili vile ilifunguka akajitoa kwa hizo vitu, akaniambia yeye hakuna kitu atashughulika nao na hakuna chochote na nisimwambie chochote. Sasa yeye akili yake ikafunguka, yeye akajitoa. Sasa mimi kwenda pale kukuja hapa Nairobi nikashindwa. Sasa hiyo pesa imeenda tu hivyo, na niliona tu ni pesa kabisa imejitengeneza. Hiyo kitu, hiyo 25 sinaweza tafuta nifanye nini? Nipeane. Wacha tena niingie kwa madeni. Nikaingia kwa Tala. Tala walikuanga wananikopesha, ilikuanga imefika 30,000. Kaingia kwa Tala nikachukua pesa. Nikafanya nini? Nikatumana Kisumu. Katumania hao watu. Sasa IT ndio tuko naye, ule mwenye alitupeleka kule Kapsabet, yeye ameshajitoa. Sasa tumebaki na IT na muhindi. Sasa IT ndio naongea naye. IT akaniambia, wewe ukituma tu hiyo pesa yako tutatengeneza na tukuletea. Si nikatuma hiyo 25,000. Hiyo pesa kuenda. Tukakaa nikapigia IT akaniambia pesa imejitengeneza. Sasa hapo nataka sasa kuanza kuchezeshwa game. Na IT sasa ndio tumebaki naye. Pesa nimetengeneza, tunatafuta njia venye hiyo pesa itakufikia. Tunatakana tuweke kwa safe. Na hiyo safe inatakana utume pesa inunuliwe. Kamuuliza safe yenyewe inanunuliwa pesa? Ati pesa haziwezi bebwa hivyo, lazima zibebwe na safe. Sasa kwa hivi wakati ulikuwa unategemea ama una expect pesa kama ngapi? Unatarajia pesa ngapi? Hapo hivyo nilikuwa natarajia niletewe kitu kama milioni kama 2. Hizo ndio nilikuwa natarajia zikuje kutoka kwa watu. Sasa si nikaambiwa ati safe nafaa ninunue na 15,000. Nikasema kama ni safe tu peke yake ninunue na nipate hizo pesa zangu zote, si ni sawa? Katafuta tena pesa. Hawawezi nunua na hiyo wako nayo. Hizo ni zangu, zinafaa zinifikie zikiwa venye ziko.
Hivyo ndio niliambiwa. Nikachukua 15,000. Nikukopa, nakwambia niko na madeni huko nje. Hivi. Kachukua 15,000. Kakopa kwa mama. Hiza kuzaa sasa. Nikatumia IT. IT akaniambia sawa, pesa zimepa. Safe imenunuliwa. Haya, IT akani direct kwa Muhindi. Sasa Muhindi sasa naye tena ameingia kwa game. Sasa nataka kuongea ile Kiswahili ya Wahindi ati mama, inafaa utume pesa ya mtu mwenye ataleta hiyo safe. Mimi niko hapa Nairobi na safe inatoka Kisumu. Natakana utume pesa na safe haiwezi bebwa na gari na haiwezi kuja na hizi gari za barabara. Safe inafaa ikuje na ndege. Unafaa utume pesa zenye zitaweka mwenye kuleta hii safe kwa ndege akuja lete safe. Kashinda sasa, hapa nitaanzia tena wapi? Akili bado haijafunguka. Bado iko tu pale. Nasema pesa zangu zitarudi. Nikachukua nikatafuta pesa tena kwa mama tu. Sasa hizo unajua unaendanga ukisema nipe tu pesa, nataka tu pesa nitumie leo, kesho na kurudishia na nitakurudishia na interest. Kwa sababu si unajua pesa inakuja. Sasa unaenda na mimi nangojea hizo. Wewe unaenda na hiyo jina. Nikaenda nikaongea na wewe mama akanipea pesa. Kama ni kesho haina shida. Si akanipea pesa. Akanipea ngiri 10. Nikaambiwa ndege kutoka Kisumu ni ngiri nini? Sijui niliambiwa wangu ngiri 5. Sijui niliambiwa wangu aje. Simi nikatuma hizo ngiri 10. Nimeambiwa safe ikifika pale nini? Pale airport nafaa tena iwekwe kwa gari. Ipelekwe penye Muhindi ya hapo. Nikapeana hizo pesa ngiri 10. Katumana. Acha ningoje. Nilingojea safe. Nilingojea. Napigia tu Muhindi ananiambia, "Huyo jamaa hajaingia kwa ndege. Huyo jamaa alinipeleka tu hivi. Kufika siku ya pili, ndio akaniambia huyo jamaa ameingia kwa ndege anakuja. Wewe ngojea pesa zako zinakuja." Simi nikangojea. Kajua ndege zinafikanga tu maraka Nairobi. Kangojea. Haya. Si nikafika jioni nikapigia Muhindi. Muhindi akaniambia safe imefika. Lakini hiyo safe haiwezi funguka. IT ndio alikuwa na nini? IT ndio anaweza fungua hiyo safe kwa sababu yeye ndio anajua venye hizo nini za kufungua, yeye ndio anajua. Mimi sasa siwezi fungua safe na sijui hizo codes za kufungua safe. Sasa IT na ako Kisumu. Mwenye kuleta nini hii safe ni mwingine. Sasa lazima tena IT atoke Kisumu tena akuje. Sasa inahitajika pesa ya ndege tena. IT akuje. Nikaenda tena nakwambia nilitumia pesa. Zote pesa zenye nilitumia nikihesabu zinafika 1,000 milioni 4. Zote nikihesabu zote. Nikatafuta tena fare nikatumia IT kukuja kufika Nairobi. IT ananiambia nikapiga simu. Muhindi ananiambia safe imekataa kujifungua. Huyo mtu mwenye alipewa hiyo safe kukuja nayo ni kama alichokora. Sasa imekataa kujifungua. Sasa inatakana IT tena achukue hiyo safe arudi nayo Kisumu. Aenda itengeneze. Na wewe hakuna pahali akili inakwambia hapa kuna mchezo? Hakuna. Hakuna kabisa. Akili yangu inaniambia tu pesa zangu ziko. Sasa ikafika IT kurudisha hiyo kitu Kisumu. Nikatafuta tena pesa, IT akarudi Kisumu na ndege. Akaenda akatengeneza hiyo kitu. IT tena akarudi Nairobi. Nikaambiwa IT asharudi Nairobi. Sasa kitu yako tunakuletea. Unakaa wapi? Nikawaelezea. Kaambia nakaa mahali fulani hivi. Tungoje tunakuja na gari tunajua Kayole. Kwambia nilingojea.
nilingojea mpaka siku ikaisha. Mpaka tukafika siku ingine nikawapigia simu. Wakasema wewe ngojea, tunakuletea pesa zako. Ama ukuje tupatanie hapa Tao tukupe pesa zako. Nikawaambia Tao wapi, wakanielezea. Kaniambia wewe ukifika tu unajua wapi Tao. Mimi nikamwambia mimi najua tu Tao kufika hapo afya center. Akasema basi wewe fika hapo afya center tutakupata hapo. Simame tu hapo. Mimi nikatoka na kijana wangu sasa mwenyewe ako naye. Tukaenda mpaka hapo afya center. Usiku kachukua Uber kaenda mpaka hapa afya center. Nilikaa afya center. Naendea milioni 2. Niendea milioni zangu 2. Nilikaa hapa afya center. Nilikaa usiku. Na hiyo siku nilitoka kama tumeshaambiana na bwananga ashaniambia sasa we kama unaenda. Niye kwanza ndio niliomba fare. Kaniambia wewe kama unaenda hizo vitu za ujinga. Hizo vitu najua ni uongo na hakuna kitu. Nikamwambia hapana sio uongo. Hao watu wameniambia pesa yangu wako nayo. Niambia sawa enda. Kaenda na kijana. Tulikaa huko, tulitoka huko saa 7. Nimekaa hapo mpaka nimechoka. Napigia tu simu na kuambia nakuja. Nafiki, nakuja. Na hivyo kijana akaniambia mama, hii saa yote tumekaa hapa watu wako Twitter wanasema wanakuja, kwani wanatoka wapi? Turudi kwa nyumba. Nakwambia nirudi kwa nyumba machozi. Sasa ndio akili zangu zinaanza kuniambia hapana, watu ni kama wananicheza. Kufika tu kwa nyumba mimi nikaambia kijana wangu hapa naona ni kama pesa zetu zimepotea. Na ni hivyo, sioni kama kuna kitu ingine tutapata. Ndio siku ya mwisho sasa IT peke yake tu yeye mwenyewe sasa ndio akaanza sasa story kabaki kwa IT. Sasa yeye ndiye anajifanya yeye ndiye muhindi na yeye ndiye IT. Ananipigia simu kama IT tena anakuja anaongea kama muhindi. Kaniambia ati hauna pesa ingine mahali yoyote unitumie mimi nikuletee kitu. Mimi naona huyu muhindi ni kama nakuchezea hii pesa zako, ni kama hataki kukuletea. Mimi nataka tu niibe hizi pesa nikuletee mimi, kwa sababu mimi mwenyewe ndio najua code za hii nini. Mimi nikuje nikufungulie safe yako uchukue pesa zako. Nataka tu niibe kutoka kwa muhindi. Nikamwambia mimi sina pesa yoyote. Akaniambia nitafutie tu hata kama ni 10,000. Nikuje tu nichukue gari nikuletee hii safe. Hiyo ndio ilikuwa pesa ya mwisho sasa kutafutia huyo IT. Kamtafutia kumtumia. Kaniambia wewe ningoje tu nikuje, nikifika tu ndio hivi. Najua ndio nitakupigia simu. Ukuje unichukue. Nikamwambia sawa, ukifika hapo ndio mimi nakaa tu niko karibu. Sasa nikangojea IT. I think nao walikuja wakagundua, wakajua huyu naye tumemmaliza, tumemfikisha mwisho. Kuna sasa mahali pengine hata tukiitisha hakuna sasa mahali pengine atatoa, imefika mwisho. Walikuja tu wenyewe wakanyamaza na mimi nikanyamaza, nikaachana na hizo pesa. Sasa kufika kwa maisha sasa, nyumba ya wenyewe ndio hiyo tumemaliza miezi 6. Tukiambianga tu huyo mtu tutamlipa pesa zake. Hiyo nyumba tulikuwa tunalipa 12,000 kwa 2 bedroom. Ikawa huyo mtu sasa naye anataka pesa zake. Akaniambia mama, kama unaona utaisana, mimi sitakudai kitu ingine yoyote. Mimi nitakuambia tu uhame kwa amani, kwa sababu umekuwa mteja wangu mzuri na sitaki tupelekane na we mahali pengine. Naona hapa penye tumefika mwisho. We hama tu utoke kwa nyumba, mtu mwingine achukue. Vitu zangu zenye nilikuwa nazo zote, huyu naye baba yao na akakasirika naye. Akakuja akachukua zote. Chukua TV, chukua fridge, akachukua meza, akachukua kitanda, akachukua mattress. Ani zile vitu zenye aliona mzuri, kabati, all unit. Zote zenye yeye aliona ni mzuri zote akachukua. Kaitisha gari ikakuja, kaangalisha huku. Vitu zote zikaingizwa kwa gari, kaenda.
Kamuuliza, akaniambia anapeleka hizo vitu kwa kusonia, apate pesa za watu, arudishie watu madeni za zenye alikopa. Sasa mimi nikawa nimebaki vile nilivyo. Sina mbele wala nyuma. Sasa hiyo wakati sasa ndio kitokanga akienda kabisa. Ikawa sasa ameniacha hivyo kabisa. Sasa kwa huyo mwanamke sasa kukaa naye. Kabaki sasa mimi tu peke yangu na watoto wangu. Mlikuwa mmeishi na yeye kama bibi na bwana miaka mingapi? Tulikuwa tumekaa kitu kama 20 years. Hii maneno yote, yani kukosana kwenu ililetwa na hii maneno ya tuma pesa tukuongezee? Hiyo tu. Hiyo ndio ilikuja sasa ikafanya tukawachana kabisa. Hiyo ndio ilikuja ikafanya tukaachana kabisa, akaacha kuleta usaidizi, akaacha kushughulika kulipa rent, vitu kama hizo. Akiendanga kabisa. Na bado ulikuwa una run daycare? Daycare sasa ilikufa kwa sababu nyumba yenye nilikuwa na run nao daycare ilikuwa nyumba kubwa. Sasa kwanza kuhamia kwa nyumba kama hizi sasa ndogo hizi, sasa daycare wa mama kuja kuangalia, wanaona watoto wao watakuwa mahali pazuri. Wakatoa watoto wao. Sasa maisha yangu ikawa tu hivyo, ikawa imerudi hivyo. Nikarudi hapo chini kabisa. Na kiafya, manake miguu yako nikiangalia naona kuna shida. Afya yangu ilianza tu kuharibika wakati tu nilianza kuwa na stress ya hiyo maneno. Before hii maneno ya kudouble pesa, au kuwa na shida ya afya? Sikuwa na shida ya afya. Afya yangu imeanza tu kuharibika kulingana na hiyo stress yenye nilikuwa nayo. Ndio afya yangu ilianza kuharibika, miguu zikaanza tu kufura zenyewe. Nikaenda nikapimwa, nikaambiwa kwanza niliambiwa niko na sukari. Kaenda nikapelekwa Mama Lucy, katibiwa, sukari ikashuka. Kidogo nikakuja nikaambiwa niko na pressure. Sasa pressure ndio ilikataa kutoka kabisa. Hiyo ndio inanisumbua. Ndio imefanya miguu ifure? Ndio inafanya hizi miguu zifure vile zimefura hivi. Na huyo mama aliyekuintroduce kwa hawa, bado mnazungumza ama namna gani? Huyo mama alikuja tu akatoka, akaachana hata yeye na mzee wake mwenye walikuwa nakaa naye hapa Nairobi, akaenda akarudi huko kwao Kapsabet. Sasa huko ndio hayuko hii Nairobi. Na bado unakaanga ukifikiria hiyo maneno? Hiyo maneno sioni kama kuna siku nitakuja kuisahau, kwa sababu linirudisha mahali pengine penye siku haitarajia nitakuja kurudi ama nitakuja kukaa. Iliniharibia maisha yangu, iliniharibia afya yangu, yani imeniharibia kila kitu. Sijui kama nitakuja kuisahau ama kuitoa kwa roho yangu. Imeniharibia kila kitu. Okay, tunaweza sema kwamba kila mtu huwa anatafuta pesa. Wewe ulikuwa unataka zikuwe mingi, ndio ulikuwa unataka kuachieve nini ama kupata nini kuzitumia? Mimi nilikuwa tu kwanza haja yangu sana nilikuwa nataka nipate pesa, ninunue mahali pangu, shamba yangu. Kwa sababu maisha yenye nilikuwa nimekaa, hata mimi mwenyewe nilikuwa naona ni maisha yenye haijasimama, haiko stable. Kwa sababu huyo mtu sikuanga namuelewa, ako msimamo yake. Hata huko kwao kwenyewe. Nilishaienda ndio, lakini sikuona venye kuko yani msimamo ya huko. Sasa mimi haja yangu, hata kitu yenye nilikuanga ndani yangu kabisa nikifikiria, nilikuwa nataka tu nipate mahali ninunue, nijenge nyumba yangu, nikae, nitafutia watoto wangu mahali penye watakuwa watakaa. Hiyo ndio ilikuwa nia yangu kabisa. Sasa ukisikia mtu ambaye, unajua kuna watu wanatutazama na wanaweza jipata kwa situation kama yako. Wewe walikudanganya shilingi 100 na shilingi 50. Na ile 1000 ingine walitengenezea kwa gari. Unaweza eleza mtu kama huyo akipatwa na watu kama hawa ama? Mimi hata naweza elezea tu mtu, hata mtu akikuja tu akuambie tu ati kuna mali pesa zinafanywa hivi na hivi. Ani kitu yoyote tu yenye inahusiana na pesa.
haki ya Mungu, toroka, kimbia, usiwahi fanya kitu kama hiyo. Hiyo kitu imefanya nimeingia mahali penye sijui nitakuja kujitoa aje na sijui nitakuja kuamuka siku gani. Achana na hiyo story. Hivi sasa maisha yako yako namna gani? Hivi sasa maisha yenye napitia pitia maisha ingine ngumu, maisha ya machozi, kulia kila wakati. Hauna chakula, hauna rent, hauna nguo, una viatu, niko tu. Mimi niko tu, maisha yangu tu, acha tu nikuambie yenyewe kweli. Hata ndio itingi na niongezea stress, nafanya miguu zinafura hivi, ni kilio ya kila wakati. Ukiangalia mahali penye ninaishi, hata wewe mwenyewe ukiangalia hii nyumba, mvua ikinyesha, hii yote ni baridi. Hii yenye unaona imejichora, hii yote ni baridi. Huko ukiingia ni kuko hivi, baridi tupu. Mpaka hata sasa hii kila saa ni homa, kila saa ni kukohoa, baridi imejaa kwa mwili. Hani mahali penye nakaa si mahali pa kufurahisha. Hiyo ndio maisha yenye inanisumbua sasa. Mahali penyewe hapa furahishi ndio, na tena kulipa pamenishinda kulipa. Hapa rent ni pesa ngapi? Hii nyumba rent ni 4,500. Na hiyo unakosa hiyo. Lakini ulikuwa unaweza kulipa ile 12. Ile 12 nilikuwa nalipa vizuri kabisa. Nilikuwa nalipa, hata huyo baba yao alikuwa anajua nyumba inalipa. Tukiingia mara ya kwanza yeye alikuwa anajua nyumba inalipwa 8,000, lakini nyumba ilikuwa 10. Hizo zingine mbili mimi ndio nilikuwa naongezea. Ikakuja ikaongezewa ikakuwa 12. Yeye akajua ni 10. Mimi hizi zingine mbili nilikuwa naendelea tu kulipa. Sasa mimi hakuna kitu yenye ilikuwa inanishinda kufanya. Wazazi wangu kama walikuwa angali wazima nilikuwa nawashughulikia. Lakini sasa imefika mahali hata mimi mwenyewe siwezi jishughulikia. Umerudi nyuma kabisa? Merudi nyuma kabisa. Kabisa. Merudi nyuma. Nataka kuelewa. By the time ulikuwa unakutana na huyu mama, ulikuwa na savings? Sina kuambia nilikuwa na savings zangu, nilikuwa nakopeshana pesa. Nilikuwa na hiyo daycare. Mimi hakuna kitu nilikuwa sina. Si unasikia nyumba nilikuambia ilikuwa nyumba kama kawaida. Kuna friji yake. Niko na kila kitu yenye inatakana kwa nyumba. Lakini sasa kukutana na huyo mama ndiye alifanya maisha yangu sasa ikarudi hapa penye niko. Ukarudi minus milioni 4. Na zote sasa, na madeni ulishalipa? Madeni ziko hapo pia zimesimama hivyo. So unasikia nikuambia za simu ziliniweka kwa CRB za hao wa mama. Bado ziko, hata mwingine haiko tu area. Kwa tu hapa hata sitakangi kupita hii njia ya kupanda juu tupatane. Maana tukipatana kila saa niambianga tu, sasa wewe ulifanya hivyo kwa nini? Kwa sasa wewe utakuja kunipea hiyo pesa yangu lini? Sasa vitu kama hizo mpaka unashindwa utajibu mtu aje, wewe mwenyewe una chakula. Ukiamka asubuhi umekaa tu. Mimi nikiamka kwa hii nyumba hata sijui majirani kama wanajua, naamkanga tu nikaa hivi nichukue maji yangu nioge nikae, masaa ikifika kama hii nitoke hapo nje nikae. Sijakula kutoka asubuhi. Nimeshinda njaa. Hujapata breakfast, hujapata lunch, kifika jioni. Ndio saa zingine za kijana akipata hata kama ni 100, nitumia anambia mama, nunua kitu fanye nini kule. 100 ya saa hii maisha ya saa hii na 100. Naenda tu kwa nje unapata hizo bidheri zenye wamepika hizo ndio unanunua, hata kama ni ya 50 ama ya 60 unafanya nini? Unakuja unakula na unalala. Sasa kijana mwenye nilibaki naye huyu naye vile maisha ilifanya watoto wangu masomo yao ikawa kama huyu mwenye huyu wa katikati form 4 yake ndiye alimaliza na shida sana, ndiye afanye hiyo mtihani. Haya, huyu mwingine mwenye niko naye mwenye ameongea hapa, huyu naye akakuja achia hapo form 3. Form 3 alisoma tu term moja. Akaachia hapo na
akaingia kwa hizi vitu za vijana kufuta nini. Sasa yako hapo hivyo tu. Na kwa hivi sasa kuna mtu anajiuliza ni usaidizi gani ambao unaweza kusaidia wewe? Ama ni nini kinaweza kusaidia? Mimi nikipata tu venye naweza pata biashara tu yenye naweza fungua. Nifanye yani nipate kujikimu katika hii maisha ya saa hii. Naweza furahi sana. Biashara ya aina gani? Mimi biashara yenye huwa natamani sana ni kuuza maziwa hii ya ATM. Nikipata tu mtu mwenye anaweza ni pia tu mahali pa ni nyumba nirendishe na ni kuwe na hiyo machine ya kuuza hiyo maziwa, naweza furahi sana. Nashukuru. Hiyo ndio huwa natamani kufanya. Sawa sawa. Sasa mtu akitaka kukufikia, unaweza kufikia kwa namba gani ya simu? Mtu akitaka kunifikia, namba yangu ni 07 43 43 47 97. Irudie. 07 43 43 47 97. Okay. Na jina lako kamili ni? Jina langu kamili ni Lydiah Ayuma. Hiyo ndio iko kwa ID. Haya, sasa chukua nafasi hii utoe mawaidha kwa watazamaji kuhusiana na watu ambao wanadanganya wengine kwamba wanaweza wafanyia pesa zao zikuwe mingi zaidi bila kufanya kazi. Mimi naweza ambia wanadamu wenzangu, huko nje kuna watu, na watu wako nje ni watu wenye wataki watu mazuri, ni watu wenye wataki watu waendelee. Ama mtu akikuona pengine umepiga step pengine 1 2, mtu anakuonea wivu. Akikuonea wivu anatafuta njia venye atakushukisha chini, ufanye nini? Ushuke chini. Sasa mimi naweza ambia tu watu, ukiwa na rafiki ama mkiwa marafiki, jaribu kuangalia rafiki yako na ujaribu akikwambia kitu, jaribu kufikiria ndani ya hiyo kitu, uone huyo mtu hiyo kitu anakuambia hiyo iko sawa ama ni kitu yenye anatafuta kufanya nini, kukushukisha ama kuharibia maisha yako. Kwa sababu uko nje kuna watu wanadanganya watu. Mimi ingekuwa si kufuata rafiki yangu, maisha yangu haingekuwa hapa mahali penye niko. Lakini nilifuata na nikaanguka kwa shimo. Na tunatumai kwamba utaweza kutoka kwa hiyo shimo kupitia kwa wale ambao wamesikiza story yako, manake mtu anaweza jipata kwa shida fulani. Leo ni wewe, kesho ni mimi. Tuko family. That's the heartbreaking story of Lydiah Ayuma. It's about betrayal by a friend and who led her astray. Tuko family. That's the heartbreaking story of Lydiah Ayuma, who was taken astray by a friend who betrayed her. And right now, she is at ground zero, starting from scratch, beyond where she was when she found herself in all these sagas of doubling money. We can support her in one way or another, even mentally. Just give her a call and encourage her. Let her talk out, and you also encourage her. My name is Kingori Wangeshi. That has been my story right here on Tuko. Keep watching.